Mwenyekiti, karibu sana ndani ya jana na leo. Na nadhani tuanze rasmi sasa kufanya mazungumzo yetu. Yes. Ndani ya siku mbili tatu zilizopita tulipata ujumbe wa tweet kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Jimo, akieleza kama kutaka kukata tamaa sasa kwa mchakato wa transformation ndani ya Simba kushindwa kukamilika. Labda mchakato umefikia wapi mpaka sasa? Kwanza ni shukuru kwa kupata nafasi ya kushiriki kwenye kipindi chenu cha leo, na nisiwe mnafiki kwamba media house yenu mnafanya vizuri. Shukrani sana mwenyekiti kwa nafasi yenu katika jamii. Jamii inatakiwa ipashwe habari, ipewe entertainment ambayo kwa Kiswahili sisi tunatumia burudani. Lakini pia kuwa na rightful mind, kwa maana kwamba kupata vitu ambavyo vitawasaidia wao kujenga mawazo yao kuwa katika hali ya usahihi. Nikianza na swali ambalo umeliuliza, kwa maana kwamba tuliona hiyo tweet, mimi siko kwenye nafasi ya kuzungumzia zaidi masuala ya binafsi yanayomhusu Mohamed Dewji, lakini ninachozungumzia tu ni kwamba tunao mkataba ambao tuliingia baina ya Simba Sports Club na Mohamed Dewji akiwa ni mwekezaji. Wakati tukiwa tunaelekea kwenye huo mchakato, kwa muda huo wote kipo chombo ambacho tuliingia nacho makubaliano, memorandum of understanding, ndiyo ambayo imepelekea hata kuunda board, kwa maana kwamba katika hiyo memorandum of understanding ndiyo iliyotoa mwongozo ni namna gani ambapo tutaweza kushirikiana kabla ya taratibu zote zilizowekwa kwa mujibu wa sheria kuwa zimekamilika. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa kipindi cha miaka 4.5 5 ama 6, si rahisi sana kwa siko kwenani zaidi. Mchakato ulianza wakati mimi bado sikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo tumeendelea na hizo taratibu zote na tumepita katika hatua zote, na sasa hatua ya mwisho ambayo imebakia ni RITA, ambayo wenzetu ndio wamepewa jukumu kwa mujibu wa sheria kusimamia wakala wa ufilisi na wadhamini wa mali zinazohusu umma. Kwa hiyo ndani yao wao watakapokuwa wamekamilisha, nadhani tutakuwa tumekamilisha huo mchakato, lakini si kukamilisha mchakato, itakuwa tumefikia hatua sasa ya compliance. Hapo ndo tunaenda sasa kwenye hatua zile zinazotakikana, kwa maana ya hisa za wanachama zitaanza kutoka, tutaanza kuweka aina za wanachama wanahisa na wanachama ambao si wanahisa, na yeye mwekezaji pia anaweza akaamua kuongeza mtaji, au upande wa Simba unaweza kaamua kuongeza mtaji ili kuweza kuongeza ufanisi katika timu. Kwa hiyo mpaka sasa tunaweza tukasema kwamba RITA ndio kama wanakwamisha sasa mchakato wa Simba kuelekea kwenye mabadiliko. Haijawahi kuwa hivyo. Taratibu zipo kwa mujibu wa taratibu zenyewe, sheria na kanuni za nchi yetu. Kwa hiyo unapopeleka jambo katika ofisi fulani, na wao lazima wajiridhishe kwamba vile vitu ambavyo wameviainisha vimekamilika. Kwa hiyo ndio utaratibu, na uwezo kusema kwamba wamekwamisha, kwa sababu kukwamisha pale ambapo wao watakujibu kwamba jambo hili haliwezekani au tumezuia kwa sababu hii. Kwa hiyo hilo halipo. Lakini kuna wakati Mo aliwahi kukaririwa akisema kwamba mchakato sasa umekamilika, na ni ile siku ambayo nadhani alisaini ile hundi, ule mfano wa hundi, akielezea kwamba kukamilika kwa mchakato na kwamba sasa yuko tayari kwa kila kitu. Kwa nini sasa hapa ni baada ya MCC ndio inakuja RITA kuja kwenye hili swala? Au unajua jambo hili linahitaji uelewa mpana zaidi kwenye utaratibu wake. Labda niseme tu kwamba kwa kuanzia ilitakikana ifanyike mabadiliko ya katiba ya Simba yenyewe, kwa maana kwamba mwanzoni sisi tulikuwa tumejisajili katika vyombo vyote vya kiserikali ikiwa ni taasisi inayofanya kazi bila kuingiza mapato yoyote ya kibiashara, kwa maana kwamba tulikuwa katika mfumo wa amateur. Kutoka kwenye mfumo wa amateur kwenda kwenye professionalism, tayari hapo ilitakiwa lazima tubadilishe katiba, na ndani ya katiba ile katika mabadiliko yake ndiyo iliyotoa nafasi sasa ya kuwa na mshirika mwingine zaidi ya wanachama ambaye atakuja kuongeza mtaji. Kwa maana ya wakati ule ilikadiriwa thamani za Simba ilikuwa ni bilioni 20. Kwa hiyo mwekezaji naye alitakiwa aweke inayofanana na hiyo. Sasa hivi hatujajua kwa sababu tumefanya valuation na hatujakamilisha. Inawezekana ikawa thamani ya zile assets zilizokuwa nazo zimeongezeka. Sasa kwa kuwa mtaji uliokadiriwa kuwa ni mkubwa zaidi ya bilioni 2, sheria za nchi zinalazimisha kwamba kampuni au taasisi zenye mitaji mkubwa zaidi ya huo ni lazima ziende FCC ili ile maja yao isije ikawa na athari kwa jamii. Kwa hiyo FCC wakawa wameingilia kati kwamba ninyi mna mitaji hii na hamkufuata taratibu za kupita kwetu. Kwa hiyo tulirudi na tukafuata zile taratibu zote mpaka tulipofika mwisho. Na tulipofikia mwisho kwa FCC, tulipokuwa no objection, then ilitakikana sasa ule mtaji ambao yule bwana alikuwa amekusudia kuwekeza auwekeze ili tuweze kufikia malengo tunayo kusudia. Kwa maana kwa kipindi chochote yeye amekuwa akitoa fedha kama mchangiaji mwingine tu ya wanasimba wengine, na amefanya hivyo na ni hela nyingi sana. Maana nyingine inaweza ni zaidi hata hiyo kiwango ambacho kimewekwa kama mtaji. Lakini ile bilioni 20 tayari ni kweli iliwekwa kama na malengo yake kwamba inaenda kwenye deposit ambayo kila mwisho wa mwezi tunapata faida. Kwenye ile bilioni 20. Bilioni 20 imewekwa kila mwisho wa mwezi tunapata. Na ukiangalia kwenye hesabu zetu za mwaka, ndio mapato yanayotokana na uwekezaji wa ile fedha yanaonekana. Kulikuwa na maoni kwamba kwa sababu mchakato haujakamilika. Unadhani ilikuwa ni sawa kwa kiasi gani kuunda bodi? Yaani kwa nini bodi isingesubiri mchakato wote umalizike, uwekezaji ufanyike, ndipo itengenezwe bodi ya wakurugenzi ambayo inakwenda kuongoza taasisi? Tulikuwa na haja ya kufikia malengo ya ufanisi katika timu yetu. Tuna mashirikiano, lazima tuwe na chombo ambacho kitasimamia sasa uendeshaji wa hiyo klabu yenyewe. Kwa sababu miradi yote ambayo tumekubaliana ya kimaendeleo imefanyika kwa kipindi hicho. Team management kama unavyoona ipo. Sasa hivi vyote vitasimamiwa na nani bila kuwa na chombo cha mashirikiano sasa upande wa mwekezaji na upande wa Simba? Na ndio maana ikapelekea kuundwa kwa bodi ambayo inaendelea. Na labda tu ni kwa kumalizia kwamba umezungumzia tweet, mimi sizungumzii maoni yake binafsi. Ndio. Yeye amekuwa ni mtu ambaye anatoa mashirikiano hali ya juu sana. Na kudhibitisha hilo, uchaguzi ulifanyika mwaka huu Januari. Ndio. Mara baada ya uchaguzi na yeye ameteua wajumbe ambao wanaenda kuunda bodi. Wajumbe wale wote wanaotokana na upande wa mwekezaji wanashiriki vikao vyote vya alipolalamika kwamba ni miaka 6 sasa na transformation bado haikamiliki. Unadhani alikuwa analalamikia watu wa ndani ya klabu au nje ya klabu yake? Na ndio maana nilisema awali kwamba ni vigumu kuweza kumzungumzia hisia zake. Yaani yeye mwenyewe ndio anaweza akawa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumzia hilo. Na ndio maana nikasema kwamba haya yote ambayo tumeyafanya kwa kipindi hiki chote tangu tumeingia katika huo mkataba, kabla mimi sijakuwa mwenyekiti na wale waliotangulia, yapo makubaliano ya kisheria ambayo yamesajiliwa katika vyombo vya mamlaka ya serikali vinavyoruhusu sisi kuendelea kushirikiana mpaka pale ambapo taratibu nyingine zote zitakapokamilika. Wewe mwenyewe unadhania kwamba as a chairman wa upande huu unadhani kwamba kila kitu kiko vizuri na transformation inakwenda katika njia ambayo iko sahihi kabisa? Jana na leo.